Hello, mambo baby. Hapana, siko poa. Umefanya nini? Jana usiku si umekuwa hapa? Sikatai, ulinipea ni sawa, hiyo ina shida, lakini leo umeenda ukifanya nini kwa njia? Mbona unaenda ukitangaziana? Kila mtu ananipigia simu, boi boi, nasikia ati jana umepewa. Ati boi jana ati umegonga hiyo kitu. Sasa ni nini hiyo unafanya? Kila mtu anakuja akinipigia simu, ati jana umepewa, tunasikia ati yawe kijana wetu umeweza. Ni nini unadu? To unabusa zingine. Unaboa, kwani sasa ukinipea unaenda kutangaza kila mahali? Sikatai, hata kama niliweza, hata kama nilimanage, si ati unashinda ukinini unaenda ukitangaziana. Sasa kila mtu kina jonte, kina brayo wote, ati jana ati nasikia umepewa kitu, nasikia ati umeweza, kwani wewe ni mkali? Si ati unaenda kutangaziana. Hapana, hiyo tabia wacha, wacha. Mimi nimeenda kutangazia watu eti jana nimepewa. Hapana, hiyo tabia wacha. Wacha. Lakini yenyewe hiyo kitu iliweza. Hiyo niligonga mzuri. Wacha tu.